Wana Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Na waleteni tafakari ya Jumapili ya sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sherehe hii ni ya muhimu sana katika kanisa kwa sababu inamhusu Yesu mwenyewe ambaye ni Mungu. Tukijaribu kukumbuka, tunafahamu kwamba ile siku ya Alhamisi Kuu, Yesu baada ya kula karamu na wanafunzi wake, karamu ya mwisho au last supper, ndipo alikamatwa na wale watesi wake, wakamtesa sana. Baadaye akafa na siku ya tatu akafufuka. Kimsingi tulipashwa tusherekee hii sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo siku hiyo. Lakini ukiangalia mazingira ya siku hiyo ni ya maandalizi ya Pasaka tunavyojiandaa, tusingeweza kufanya kitu kikubwa cha sherehe. Na mnafahamu kwamba hata makanisani mwetu, mfano kimsingi dunia nzima miongoni mwa Katoliki, watu watasali na baada ya hapo waamini wanazunguka na Ekaristi Takatifu wakiashiria na kusema kwamba wewe Yesu ndio tunayoandamana naye, wewe Yesu ndio tunakuabudu, wewe Yesu ndio tunakuheshimu, wewe Yesu uzidi kuwa nasi, kwa sababu wewe Yesu umetupatia mwili na damu yako ambacho ni chakula cha kweli na chakula cha uzima. Mahubiri haya nitalenga masomo yote matatu kwa siku ya leo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 14 aya ya 18 mpaka 20. Na somo la pili linatoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 23 mpaka 26. Na Injili ni ya Luka sura ya 9 mstari wa 11 mpaka 17. Kama nilivyogusia kidogo, kanisa kwenye siku ya sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo linaadhimisha kwa shangwe sherehe ya mwili na damu yake Bwana wetu Yesu Kristo, au kwa Kilatini wanasema Corpus Christi. Ni sherehe ya Ekaristi Takatifu, zawadi kuu ya upendo wa Kristo kwa kanisa lake. Na leo sasa tunapofanya maadhimisho hayo, au wewe utakapo angalia na kusikiliza tafakari hii siku yoyote ile, tunapotafakari fumbo hili la ajabu ambayo Yesu mwenyewe alijitoa kwetu, si kwa mfano tu au kama alikuwa anatuonesha mfano, hapana. Ni kweli kabisa na ni katika umbo la mkate na divai. Hebu tuanze na somo la kwanza hilo ambalo nimesema natoka kitabu cha Mwanzo sura ya 14 aya ya 18 mpaka 20. Hapo tunamkuta Melkisedeki ambaye alikuwa ni kuhani wa Salemu na kuhani wa Mungu aliye juu sana. Anamletea Abrahamu mkate na divai na kumbariki. Hili ni tukio la kwanza katika Biblia ambapo mkate na divai vinatajwa kwa namna ya kiibada. Hapa kimsingi Melkisedeki ni kivuli cha Kristo ambaye ni kuhani wa milele, mfalme wa amani na mkombozi wa wanadamu. Kitendo chake huyu nabii wa mfalme Melkisedeki ni cha kinabii, kinatangulia Ekaristi Takatifu ambao Bwana wetu Yesu Kristo ataanzisha baadaye. Somo la pili natoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 11 mstari wa 23 mpaka 26. Hapa Mtume Paulo anatufundisha kile alichopokea kutoka kwa Bwana mwenyewe, kuanzishwa kwa Ekaristi Takatifu. Yesu usiku aliposalitiwa alijitoa mwili wake na damu yake kuwa chakula na kinywaji cha uzima wa milele. Na huu ndio msingi wa misa takatifu. Kila tunaposhiriki Ekaristi Takatifu tunatangaza kifo na ufufuko wa Bwana hadi atakapokuja tena.
ni ibada ya ukumbusho hai na wa kweli wa sadaka ya msalaba. Injili ni ya Luka sura ya 9 aya 11 mpaka 17. Hapa tunamuona Yesu anawalisha watu 5,000 kwa mikate 5 na samaki 2. Muujiza huu unatoa picha ya Ekaristi. Yesu anawajali watu wake kwa kuwapa chakula, lakini zaidi ya hivyo anawapa chakula cha kiroho. Anaona njaa yao ya mwili na pia njaa ya mioyo yao. Mikate inagawanywa na kusheheni na kubaki, ikiwa ni ishara kwamba katika Ekaristi takatifu hakuna upungufu wote. Yesu mwenyewe ndiyo mkate wa uzima na anashibisha kila atakayemjia kwa imani. Sasa tufanye nini? Kitu cha kwanza, Yesu ndiye kuhani wa milele. Hawa kina Melkisedeki hawakuwa kuhani wa milele, walikufa, wapo tena. Japo Melkisedeki alikuwa anaashiria kile ambacho Yesu atakianzisha. Yesu anajitoa sadaka kila siku katika misa. Unaposhiriki misa, nasitiza tena, tunapokula mwili na kunywa damu yake, ni mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndiyo maana na waalika tuwe tunapokea Ekaristi kwa heshima kubwa, na hasa wale wanaopokea Ekaristi takatifu kwa kutumia mikono. Mimi ninapokuwa na komunisha waamini, kuna kipindi unaweka Ekaristi takatifu kwenye mkono wa mtu na kabisa unaona kuna vipande vimebaki, lakini mtu anachukua na komunika, anaondoka. Pengine labda ni kwa vile atuwafundisha, atuambie kitu hiki. Unapokomunika kwa mkono, angalia kama kuna kipande, kilambe kwa ulimi. Kwa wale wanaokomunika kwa ulimi, pengine ndio njia nzuri sana ambapo unakula mwili wa Kristo na hakuna kipande kinachodondoka. Na ndio maana hata kanisani utakuta watumikizi wana vile visahani pale napokomunisha wanakiweka hapa. Lengo lake kama kuna kipande au vipande vinadondoka, vidondoke kwenye kisahani hicho. Na hicho kisahani kipelekwe kwa altareni au meza ya pembeni ya kusafishia karisi pamoja na siborio. Utaona padre anapangusa pangusa. Si kwamba anakuwa anafanya kitu cha aina gani, ni kuhakikisha Ekaristi inaliwa. Kwa wapendwa, tuliangalie sana, nasisitiza tena tujitahidi katika hilo. Lakini la pili, hebu tuwe makini. Siku hizi kumezuka mtindo makanisani, watu ambao pengine kwa mfano si wa Katoliki, anakuja anasali, kimsingi haji kusali, anakuwa amekuja kuiba Ekaristi. Anakuja unamwambia mwili wa Kristo, kwanza utaona anakuwa na wasiwasi. Anaweza akashindwa kuitikia vizuri amina. Huyo ukimwona uwe makini. Na akitikia vizuri akawa amina, utaona na hasa atapokea kwa mkono. Sasa ataenda upandeni, baadaye anaenda kukaa. Sasa ninyi waamini ambao huwa mnavaa mikanda na mnakuwa pembeni mwa padre anapokomunisha, kazi yenu sio kuangalia wale wanaokomunika wamevaje, akina mama wametokaje saluni, huyu baba leo amevaa suti gani. Hapana, ni kuangalia kwamba je, anayekuja anastahili, kwa sababu tunawafahamu, na anapoenda mpige jicho mpaka afike mwisho. Na wengine utawatambua kwenye kupokea Ekaristi takatifu. Daima tunapokea Ekaristi takatifu, mkono wa kushoto unakuwa juu, mkono wa kulia unakuwa chini. Ukipokea mwili, mkono wa kulia unautoa, ndio unashika Ekaristi, unakomunika.
Ukiona mtu amekuja akafanya kinyume chake, vile vile kuwa makini. Lakini tunapokomunisha, kuna watu ambao pengine wanajisahau au hawajui au ni kutojali. Padre unamwambia mwili wa Kristo, anakuangalia hivi. Mpaka wakati mwingine unarudia mwili wa Kristo, anakuangalia. Wengine amina kidogo. Ni vitu ambavyo si vizuri kiimani. Lakini kuna sehemu nyingine mpaka unashangaa, sijui nani anawafundisha hivyo. Unawaambia mwili wa Kristo na uliwe. Mwili wa Kristo na uliwe. Au mwingine nishamkomunisha mwili wa Kristo milele amina. Kana kwamba nimemsalimia tumsifu Yesu Kristo. Tujitahidi katika hilo. Lakini kitu kingine, Ekaristi ni sadaka ya mwili na damu ya Kristo. Si alama tu, bali ni Yesu mwenyewe. Yale tunaona ni maumbo ya mkate, ile hostia unaiona, ile Ekaristi unaiona ni hostia iliyokuwa imeweka kabla ya kubarikiwa. Divai unaiona ndio ile, hata ukunywa ladha yake ni hiyo. Lakini kimsingi hiyo ni mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, kutokana na yale maneno ambayo padre anayatumia wakati wa konsekrasio. Lakini kitu cha tatu, Ekaristi ni ishara ya umoja wa kanisa. Wote tu wamoja tunaposhiriki meza moja ya Bwana. Nikiwa na maana kwamba kama wewe yule watu 1000, watu 500 walioko kanisani wanashiriki Kristo huyo, basi tu wamoja katika Kristo. Na ndio maana ukienda sehemu nyingine unaweza kukuta wamechukua mkate mkubwa, umebarikiwa ni Ekaristi takatifu, na wanachukua kila mmoja anatoa pale na anatoa anakula au anagawiwa, kuonesha umoja. Lakini kingine, Yesu anaitujali mahitaji yetu wote, kimwili na kiroho, kama alivyowalisha wale watu jangwani. Watu wengine tunapokosa imani, tunapokuwa katika mahangaiko, watu wanadhani kwamba Yesu amewacha. Si kwamba amewacha, yuko nawe katika shida zako, kama alivyofanya kwa wale watu waliokuwa jangwani. Basi tuheshimu Ekaristi takatifu, tukumbuke kujiandaa ipasavyo kabla ya kupokea komunio takatifu kwa sala, toba na usafi wa moyo. Usimkaribishe Yesu katika hali ya dhambi kuu. Tumia sakramenti ya kitubio. Kushiriki misa kwa bidii na ibada. Misa si sehemu ya kutimiza wajibu tu kama kitu cha kijamii, a social activity. Hapana, bali mahali pa kukutana na Yesu aliye hai. Tujifunze kushiriki kwa moyo wote, kusikiliza neno, kuimba, kusali, kumpokea Yesu kwa imani na shukurani. Miwa kidogo unataka sio ni kukwazika. Padre anasoma Injili, anaanza kuhubiri, mtu analala. Sasa unajiuliza, alikuwa labda usiku pengine hakulala? Sijui. Au mwingine unaona yani anaangalia watu. Na ukijua, ukiwa kwa mfano hauimbi au sala fulani hausali, kimsingi unapata na kishawishi cha kusinzia. Wimbo naimba, piga makofi, kama ni watu wanapiga makofi, imba. Na hivyo ndivyo tunavyoalikwa. Lakini kwa Mkristo wa Ekaristi katika maisha yetu, Mkristo anapashwa kuwa Mkristo wa Ekaristi wa sadaka na upendo. Kama Yesu alivyovunja mikate na kuwapa wengine, vivyo hivyo na sisi tumeitwa kujitoa, kujisadaka kwa wengine, kwa familia, kwa maskini, kwa wagonjwa, kwa waliovunjika moyo. Kuwa Mkristo anayeshiriki sadaka kwa wengine si maneno tu, bali ni matendo. Lakini kutafuta umoja katika jamii. Ekaristi ni chakula cha umoja kama nilivyosema. Tuwe wa kwanza kuleta upatanisho na mshikamano mahali pa kazi, unapofanya kazi, katika familia yako na jumuiya zetu.
Tusishiriki meza ya Bwana halafu tukabaki na kinyongo moyoni. Tuhitimishe kwa utenzi au shairi juu ya Ekaristi Takatifu. Ekaristi ni chemichemi ya uzima wa milele na chakula cha rohoni kwa wacha Mungu kweli. Ndani yake yupo Bwana, alijitoa kwa mapenzi. Tumsujudie Bwana kwa imani na unyenyekevu. Kwenye altari takatifu Yesu huwa nasi, anajitoa sadaka kwa mwili na damu. Ni pendo lisiloisha la mwana kwa wanadamu. Tuipokee kwa heshima, mioyo yetu ikiwa safi. Yatufundisha upendo, umoja na msamaha. Kwa maskini na wagonjwa tuwe mkate wa faraja. Tutumie Ekaristi kuleta nuru na tumaini. Tukue katika hekima tukishika amri zake. Ekaristi ni zawadi ya wokovu na neema. Ni agano la milele alilolifanya Yesu. Tukilishwa na mkombozi, hatutakuwa na njaa. Tutashiba milele katika karamu ya mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wateja wetu, karibuni sana kwenye maduka yetu ya vifaa mbalimbali. Mimi naitwa Sister Asteria Romuald Masawe. Karibuni sana. Hapa tulipo ni duka la Faraja Bookshop. Mimi ndio coordinator wa hili duka, lakini ni la masista wa shirika la Grail hapa Tanzania. Duka letu lina vifaa mbalimbali vingi sana. Tuna vitabu mbalimbali kuanzia shule ya msingi mpaka chuo kikuu. Kuna vitabu vya mazoezi, kuna vitabu vya dini, vitabu aina yoyote ya dini, madhehebu mbalimbali, Katoliki kwa vipindi mbalimbali vya liturujia, ukitaka vya Pasaka, ukitaka vya Majilio, ukitaka vya Kwaresma, ukitaka novena mbalimbali, nyimbo tunavyo. Misalaba mbalimbali mikubwa kwa midogo tunayo, hata ya kwenye altare, ya kwenye mimbari, ya hata misalaba mbalimbali kwa ajili ya makanisani, wale wanaofungua makanisa mapya tunayo mizuri sana. Tunazo ngoma, vifaa mbalimbali vya muziki, tuna makayamba, tuna hata mashahada mbalimbali kwa ajili ya tunapowasindikiza wapendwa wetu, lakini pia vifaa mbalimbali vya kufungia zawadi kama mtakavyoona kwenye picha zetu. Vile vile tuna vitenge mbalimbali na hata vitenge ambavyo vimetolewa na Baraza la Maaskofu kwa ajili ya wanakwaya, kwa ajili ya waka, na hata vitenge vya WAWATA tunavyo kwa wingi kwa ajili yako. Ni vitenge vipya vizuri na vinavyomuonyesha Mkatoliki ni nani, lakini pia vitenge kwa ajili ya watu mbalimbali bila kujali dhehebu wala dini. Kwa hiyo karibuni, hapa ni Faraja Bookshop. Unaweza utupigie simu. Vile vile tuna duka lingine linaitwa Mwangaza Stationery, nalo lina vifaa mbalimbali. Kuna vifaa vya makanisani, tuna nguo za mafadha, tuna Siborio, tuna Monstrant, tuna Mirashi, tuna hata Brassos. Brasso ni vifaa kinachotumika kwa ajili ya kusafishia, tuseme zile Siborio zinazotumika altareni na kalisi, ili kusiwe na manuka. Na vile vile tuna vitenge, tuna vitabu vikubwa kwa ajili ya watoto wa form 5 na form 6. Mwaka huu tuna vitabu vipya kabisa kwa ajili ya wale wa form 5. Tumeshavileta vitabu hivyo. Kuna vitabu vya mazoezi kutoka kwa wachapaji mbalimbali, kutoka taasisi ya elimu, vitabu vya notes kutoka kwa wachapaji kama Ngaiza vinavyoendana na mtaala kabisa mpya, competence based. Tuna mtaala
mpya kabisa kwa ajili ya sekondari kuanzia kidato cha kwanza. Tunazo syllabus mpya kabisa. Bible knowledge ni somo ambalo ni hitajika sana na mtaala wake umeshatoka. Tuna syllabus yao kwa sasa hivi na vitabu kwa ajili ya form 1. Watu wengi wamekuwa wakiniulizia vilikuwa havijapatikana, lakini kwa sasa tumevipata. Karibuni mvinunue. Karibuni mnunue maua kwa ajili ya altareni. Karibuni mnunue mishumaa. Karibuni mnunue misalaba, rozari nzuri aina mbalimbali zipo. Karibuni sana wateja katika duka letu la Mwangaza Stationery. Unaweza ukatupigia kwa kupitia namba 0754 360 496, 0754 360 496. Karibuni sana. Mnaruhusiwa kuingia kwenye maduka yetu na kuchagua kitabu unachokipenda kwa sababu maduka yetu yana nafasi ya kutosha. Tunapatikana Tabora mjini, mtaa wa Lumumba kwa ajili ya Mwangaza Stationery. Ni karibu na NBC Bank, lakini pia kwa mtaa wa Jamhuri unapata duka la Faraja. Pia sio mbali sana na NBC Bank, lakini tunatazamana na Golden Eagle Hotel. Aliyeko nje ya mkoa anaruhusiwa kuoda kwa kupitia namba za simu ambazo nimezitaja. Lakini pia mnaweza mkatupata kwenye YouTube. Kutokana kadiri tunavyoendelea tutawapa utaratibu mwingine wa kutupata katika mitandao ya kijamii, ili watu mbalimbali popote mlipo mnaruhusiwa kuagiza. Sisi tunakutumia kwa gharama zetu wenyewe. Kwa hiyo karibu sana mteja, tutakufanyia delivery.